Hi guys, hi. My name is Mocha. This is Mocha the Poet. Welcome to my fourth episode, episode yanne, on my new segment called Stories a Mocha. And this is where you'll be hearing my stories. Nitakuwa naambia story mbili tatu kunihusu. Three quarter by then ukweli. My life is a movie. Wacha niwapatie story. So, kindly thank you, first of all, thank you for my subscribers, my loyal fans. Asanteni sana, nimeshukuru. Na naweza waambia kuwa kama una view this video for the first time, kindly leave a comment, niambie kenye una feel. Kama kuna any suggestions, my number, contacts iko hapo kwa link description below. Na pia kama you feel like this is the best thing ever, kindly leave a comment, like, subscribe. Thank you for my subscribers, appreciated sana, and I'll continue bringing you more videos. So on today's video, today's episode, naongelea something called Rise of Mike Biggie Mocha. So this Mike Biggie Mocha is another person in Facebook. Huyo ni mimi sasa. Now the first time nilifungua Facebook account yangu was back in 2010. Hiyo ni kio form 1. Yeah, sijui lingia Facebook lini wewe, but mimi nilingia Facebook ni kio form 1. From one second term. I remember this time was when ndo tumeingia pale unasikia Facebook ina trendy Kenya, unasema yes. So who am I? So mimi nimeenda hivi nikaingia Cyberbank, pop in, sign up Facebook, pop, nika sign up. Naitwa Mike Biggie Mocha. Na second term ndo tulikuwa tunapewa midterm break. Na hii midterm yetu half term ilikuwa inaita half term. Half term ilikuwa na inaanza on Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sunday by 4 PM inafuta kani na niya shule. Ya enye, if not, baba, uko na punishment, uko na viboko, tulikuwa na walimu wabaya uko Nyangori. Eh, mi nilisoma Nyangori school, by the way. Appreciate sana. That is a good school, iko in Western region. But get iko side ya Nyanza, Lake region. Ukiingia na niya shule na unakuwa Western. Nilikuambia shule iko na historia, geography. Ding! Yeah, so, thank you so much for my subscribers one more time. Nime appreciate. Na let me tell you about this Mike Biggie Mocha guy. It is me, yani wacha niwaambie kunihusu. By then, niliambia nikiwa na elimu mzito msicheke sana. So by then, mimi ndo nili sign up Facebook nikiitwa Mike Biggie Mocha. That was on a Saturday of my half term of my second term. Yes. So I remember nimerudi shule na mimi ndo huyo Mike Biggie Mocha. I'm like, I'm trying to trend because unajua time mimi ndo mcoast na hiyo shule yetu ilikuwa Western, so unaona I was among the few people wenye wanaonekana ni macool kid. Okay, mimi ni cool kid actually. Sisi ni macool kid, wenye tulikuwa macool kid ever since. Wachana na macool kid wa siku hizi, wamepata pesa kidogo wanakuwa macool kid all of a sudden. Mimi ni cool kid, najua mabeshte kadhaa ni macool kid. Lakini kuna watu wengine kwa wanaishi Nairobi, nitawasema on the next episode. So big up, by the way, shout out to wase wote tulichop nao Nyangori. Shout out to wase wote waliniona nikiwa form 1. Squeeze me, ni mzee baba, lakini hizo masiku, let me take you back. Yeah. So I remember nimesha sign up to Facebook Mike Biggie Mocha. Yeah. Na ndo nimerudi shule sasa. Hiyo time ilikuwa second term. So unajua hiyo ndo period ya games, ndo period ya music festival, eh? Unajua kuna kitamu kama hizo mafunky za high school. Mazee unajua sasa tumetokea huko, mazee ndo nimerudi hivi chuo Sunday. Monday kuna fest, kuna kompe, siji kuna muondoko. Ah, mimi ni msiwa trip mbaya, nikwambia mimi ni mcoast, kwa hivyo mimi ni mtalii. Yeah, mimi am a best tourist ever, enye utaiona ita. Yeah, so mazee nimeenda hivi fest. I remember this ilikuwa music festival. So mimi nilikuwa msiwa choral verses, sauti yangu wainge niruhusu niende kuimba like hallelujah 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 hallelujah, talent imejaa hapa. Yeah, so mazee nimeenda hivi music fest na nimepatana na some chick. Unajua sisi tulikuwa na ile competition ya ku unarudi shule jioni na namba ngapi za warembo. Na unajua nikisema warembo, mimi nakwambia warembo ni warembo, wale warembo like skin ting. Sisi tulirogwa na rangi. Even though niko na rangi ya tao na misi light skin. Check out my piece inaitwa Ukiwa na Pesa. Yeah, kindly subscribe to my channel, by the way. Utapata mimi msewa spoken word. Niko na many pieces up or down. Na I'm still producing them one by one. Nazileta kuleta kwa mpigo, yani kwa mpigo tena zaidi. So I remember this day mazeni menda ku
ndo ni music fest, tushafika hivi wa show hiyo venue na tushapiga piece yetu ya kwanza, tusha perform our first performance, na ndo tumeenda sasa ile ku socialize, inaitwa ku socialize, kukatiana. So mimi kijana wenu Mike Big Moka, sasa hapo ni reo ungeniita Moka, unasikia tunaitwa Mike Big Moka, eh? So kijana mzee, nimefika hivi nimepatana na shule fulani ya warembo, wamevaa shati ya white juu, dress za green chini, okay, skirt ya green, dress hizo ni nini? Yeah. Yote makukua na kamisi. So check it. Mzee, nimekatia madem, nimeenda kwa demo kwanza, light skin hapo mremu msichana na watu, ngambia, "Hi, sasa poa. Eh, mzee umenibamba bla bla bla." Nilikuwa na ma punchlines hiyo time, pick up lines zangu zingejaza lori. Eh? Yaani nilikuwa na ma pick up lines. Yenye sasa nime approach demo kwanza, "Hi, sasa poa. Mimi naitwa Mike. Umenibamba nini bla bla bla." Hey, mistari nilikuwa naongea ile Kiswahili ya coast. Unajua mademo anapenda Kiswahili ya coast. "Ah, jamani, yeye umenifresha nini nini. Mimi naitwa Nikisema jina sahihi mtu wangu labda ameolewa." Okay, mostly ameolewa baby. Wasa ame move on na maisha. Mimi na appreciate sana. Sisi hatuna haraka. But sisi pia tunakuja soon. So unacheki mzee, hiyo time nimesalimia demo kwanza. Nimeji approach, tuna socialize. Nikamwambia mrembo, "Mimi naitwa Mike. Eh, poa, bla bla, 1 2 3 tuka exchange my numbers." Nika left. Tukaenda tukapiga performance yetu ya pili. Eh, tukaenda tuna socialize hapo ni around my 11 am in the arm. Eh, demo ya pili ndo kumbuka ni same school eh. Nikaenda kwa huyu mrembo wa pili, nikamwambia niaje, "Poa. Mimi naitwa Big." Eh, Big, sawa. Hiyo time nilikuwa Big Kipumpum boys fulani hivi. Mimi nilikuwa najua kula. Nalishwa poa man. Usinione hivi. Hata siku hizi nadekeza. Yeah, so unacheki man. On that time, mimi mzee nimeshaji introduce kwa the second female, mimi naitwa Biggie. So my third female mwenye after my third performance hapo ni around 2 afternoon sasa. Nikamwambia huyo mrembo fulani naitwa Moka. Huyu mrembo mimi ndo alinibamba by the way. Mimi I cannot lie. Mimi hawa rembo wote walikuwa wananifurahisha leo. Kuna chiki mzee ni easier ku approach mrembo. "Hi, sasa poa, mimi naitwa Moka, mimi ni mcoast. Na mimi umenibamba bla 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 etc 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 etc." By the way, kama unajua spelling etc, unaweza comment kwa comment box down. So mzee, unajua hiyo time mimi sina ubaya. Hiyo ni day 1 ya fest. Sasa day 2 ya fest ndo nikapewa story sasa. Hii day 1 usiku ilivyoisha, nasikia wale mademu sasa wamerudi chuo. Unajua vile mademu kwa hiyo hostel zao wana discuss vile wamepatana na boy fulani mcoast, eh? Saudi demo kwanza ameanza. Hii ni story nilipewa, so sina the right copyright. So by the time nikaambiwa, udemo amefika pale akasema, "Sijui mabeste, mimi nina boy fulani nyangori yoitwa Moka. Ni mcoast bla bla," washani describe hapo. Mwingine akaamka, "Mimi pia nimekutana na mwingine yoitwa Mike." Mwingine akaamka, "Nimekutana na mwingine yoitwa Biggy." Kumbuka this is the same guy on 3 different ladies, na mademo ana discuss wakifikiria ni different person. Yeah, so mazao unasikia dem fulani sasa mwenye ni best yangu mwenye tulikuwa naye sasa first, akabidi avunje hii conversation bana. Mimi sijui yani mazao nafikiri mazao yani hiyo time nimemake. Mimi huku nyangori niko na 3 contacts za warembo warembo yani, lakini warembo kumbe wako ile shule yao kwa dormitory yao kwa cube yao wanani discuss. Unasikia ati boy fulani anakaaja anaitwa nini, anaitwa Moka. Mwingine anaitwa Mike. Mwingine anaitwa Big. So huyu demo akamka akasema, "Zii watu wangu, my sister sikizeni. Huyu boy ni mmoja anaitwa Mike Big Moka." Ding. Moment of silent kwa hiyo story mtu wangu. So mazee, mimi nilienda nikachinjia mademo watatu different. Mimi mtu mmoja. Na niseme luckily ama unluckily enough, ama mademo mazee wamejua ukweli day 1. Mazee, day 2 nimefika hivi mazee first. Naenda kusalimia ude, mambia, sasa mrembo. Nasikia dema mejam na mea. Usiniongeleshe. Sasa mrembo, how can you do this to me? Nikaenda kwa hilo wa tatu sasa. Sasa umenitupa. Excuse me, ulikuwa taka nikuwe kwa mfuko. Madam, ni nini jo? Nasikia, how can you do this to me? How can you play me with my friends? Ulikuwa ujui mini, nambia, madam, ni nini sikujua. Hivyo na mazee nilichoma man. So the rise of Mike Big Moka is this, ndio kweli ni story ya ukwelo. Mazee, nimechinja mademu watatu different wa same school. Nimeambia mmoja mimi naitwa Mike, mwingine anaitwa Biggy, mwingine anaitwa Moka. Kumbe mazee ni
cubemates ama nitaitaje man, hiyo coincidence ndio ilitokea, but mimi na appreciate, thank God for that, thanking God for Nyangori High School. Hii shule ni mzuri sana. By the way, kama ulisoma Nyang'o, big up one more time. Na mimi na appreciate. Mimi naitwa Moka, Moka the Poet. Thank you for tuning in to my fourth episode. Hii inaitwa Stories za Moka. Na leo nilikuwa naelezea the rise of this name, this Facebook name. By the way, kama uko Facebook, check out my page inaitwa Moka the Poet. Like, utapata uko na kupostia mashairi na mapoems. Spoken word pia zinakuja kwa mpigo. Hala, na kama ume appreciate what I'm doing, kindly do so, make your, ama send your contributions to the numbers ziko hapo kwa description below, na nita appreciate sana. All said and done, appreciated sana. Mi naitwa Moka the Poet, mini righty, basi mwache ni left. Bye.